Smart phone number ina kule pale kwa kuna internal storage capacity ya 64 GB plus 4 GB now. Waweza kuuliza dukani? Shilingi 4,500 peke yake mteja kama kadeposit tunaachilia pale mteja. Kama kadeposit na unatoka na simu ya Samsung. Smartphone number ina kule pale kwa kuna internal storage capacity ya 64 GB plus 4 GB now. Waweza kuuliza dukani? Shilingi 4,500 peke yake mteja kama kadeposit tunaachilia pale mteja. Kama kadeposit na unatoka na simu ya Samsung. Ha ha ha.